mbioni kuidhinisha wagombea wa viti mbalimbali vya kisiasa nchini. Hatma ya Cleopas Malala ya kuwania ugavana wa Kakamega haijulikani. Hii ni baada ya wananchi kuwasilisha kesi mahakamani wakipinga kuidhinishwa kwake kwa misingi kuwa Malala hana cheti cha uzamili. Haya yanajiri huku wawaniaji mbalimbali wakiendelea kupigwa msasa na kuidhinishwa na tume ya IEBC katika mchaguzi mkuu ambao unakaribia. Tupate msururu wa habari hizi kutoka kwa mwanahabari wetu Henry Tende. Nimeleta makaratasi yangu hapa IEBC na imekubalika. Harusi tunayo hatuna? Tunayo! Na mimi kama mama county wa Kakamega nimejitayarisha sawa sawa, na mimi niko na matumaini ya kwamba ushindi wa mwezi wa 8 tarehe 9 ni wa LC Mohanda Mohadi. Nashukuru sana, leo nimeweza kuwa cleared na IEBC, kwa hivyo nimekuwa rasmi candidate. Niko na cheti ambacho kinaniruhusu sasa niingie kwa watu niweze kuwaomba kura wakaji wa Kakamega County. Viti za Dagala, the woman candidate for ANC party and Kenya Kwanza for Vihiga Common reposition, would first thank the IEBC officials who have served as well. And my candidature has been approved now. I'm officially in the race to defend my seat. Yes. As the county women rep. Yes. Two, I want to thank polisi katika county bunge la Mavokolo, county ya Kakamega.